Yes. Ni 42101 the golden voice kaka jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree 3 GG 3 mitamboni. Kama unavyoona hapa tupo na mmoja kati ya watu maarufu sana wasanii wakubwa nguli ambao wanatuwakilisha vyema hapa kwetu Lexington. So tutakwenda kupiga maswali mawili matatu kuhusiana na kazi zake za muziki. Kama unavyoona hapa amependeza bwana, ametupia kinyamwezi. Kwanza kabla hatujamulizia kuhusiana mambo ya kujipia kupendeza pendeza, tungetaka kutujua jina lake kwa wale ambao wamfahamu, labda ungetaka kujua jina lake. Bro, unaitwa nani? Jina langu wanita Gigi Soujabwoy. Gigi Soujabwoy. Yes sir. So kabla tujaingilia kwa mambo mengine, nimeona umependeza sana mzo wangu, umetupia kinyamwezi nini, ukiangalia mwanzo, ukiangalia juu mpaka chini, kweli kweli ni vitu ambavyo vinang'aa. Tungetaka kujua kwamba hivi vitu vimekosti dola ngapi kwa jumla. Sidhani kama hiyo ni swali inafaa nijibu kwa hii, lakini mtu mwenye anajua mtu akivaa vizuri ataona tu, natajua tu huyu ame spend at least. Lakini kwa mashabiki zako, wewe ni msanii, mashabiki zako wanatakiwa wajue kila kitu ambacho msanii anachokivaa na wakakipenda, labda wanataka kununua na vile vile pia. Yeah, wajue tu ame spend tu, yeah, because alikuwa ya bure ame spend, so yeah. Watafutishe tu, ya watafutishe, watajua imetokea wapi, imekuwa ya hela ngapi ya vile. Wow, okay. So tungetaka kujua kuhusiana hilo jina lako la Gigi Soujabwoy, right? Kabla sijakosea. Okay. Hilo jina limetokana na nini? Hilo jina Gigi inatoka kwenye jina langu original Guillaume. So mimi jina langu Guillaume. So Gigi natokea kwa hiyo jina. Then Soujabwoy kufuatana na Gisi najikamata. Mimi niko mjasi. Yanasema mjasi mlugha yetu ya Kiganda. Yo, so mimi niko kama soda. So yeah, mimi nagombana na piganisha nijipate. So ni kama ile roho ya kijeshi. Yeah, so niko jeshi. Yeah, Soujabwoy. Yes, kuna wasanii wengi sana hapa USA ambao wanazidi ya vizuri. Na fikiri hapa kwenu unakubalika sana. Nini ambacho uko nacho labda ambacho kinakufanya ukubalike sana watu wengi, mpaka tunaonaga mashow makubwa makubwa unayafanya, na una vitu ambavyo unaviandaa peke yako, ambavyo mapari nini, vitu kama hivyo tunaonaga sana kwenye mitandao ya kijamii. Nini ambacho unakifanya sana na watu wanakukubali kweli kweli mpaka wanasema hapa yes, tunahitaji brother hapa aje kujoin kwenye mambo yetu? Kia muhimu nadhani ni utafauti. So nimekuja nimefanya mambo tofauti. So watu wengi wanaona pale nimefanya something different because wanafanya vya kufananana. So nikifanya vyangu inakuwa ya tofauti. So ile utafauti, hiyo difference hiyo ndio inaacha watu wanapima kunielewa because nafanya vitu vyangu tofauti. Yes, kama unavyoona hapa tupo kwenye show na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walifanya performance kwenye ile show. Show kwanza ulilionaje kwanza kwa siku ya leo, vibe nini? Yeah, show ilikuwa fresh. Yeah, tuli vibe kabisa, tuka have fun, tuka present. Yeah, wasanii wengi walikuja waka perform. Ni jitu like crowd haikuwa yenye watu nasubiri. Expectation ilikuwa iko juu sana, lakini ikatu let down kidogo, lakini kuzidi na hiyo, yeah, tulifanya fresh. Mfanya vizuri sana, ulipenda sana. Yeah. So vipi kusema mazingira nini, yalikuwa fresh, ya kutokea vurugu yoyote kwenye show nini? Hamna, hata watu na security yuko hapo mlangoni, so everything ilikuwa nice. Yeah, hakuna watu waligombana, mambo tulichi fresh kabisa. Yeah. Yes, watu wangetaka kujua kuhusiana na plani zako za kimziki mpaka sasa hivi, mashabiki zako wangetaka kujua msanii wetu, malengo yako unataka tufikie wapi, kwa sababu unahitaji makolabo makubwa makubwa na wasanii kutokea nje huko Nigeria, wapi unaweza kuambia nini mashabiki zako kuhusiana hilo swala? Projects ziko nyingi, lakini kia muhimu ni kuinua community yetu, sababu mimi niko mtu wa watu. So nasema sisi kwa niko selfish, nafanya kitu kitainua community yangu kwenye naishi. So tunapenda tutie Lexington Kentucky to the top, to the map. And next time ubakuwa najua mtu fulani anatoka fast fulani, wajua address ni fast fulani, so tunapenda tuinua community. Yeah, Lexington ni moja kati ya state ambazo ambazo zina watu wengi na zina wasanii wengi. So kuhusiana na wasanii wenu, tunaona sana mpendi sana kufanya mambo ya mashirikiano kama collaboration. Hapa tulikuwa na Jacobo Ezra, alikuwa Mandy Classic, sasa hivi ni Jacobo Ezra, ni pastor mchungaji sasa hivi. Kuna wakina Golden Lunda, wakina King Brown Ayo. Watu wengi sana collaboration nyingi sana kuhusiana na nyie kwa nyie. Nini shida labda tukitaka kujua tatizo? Nadhani kia kwanza ni sababu ya style of music. Sababu kila msanii ana genre anafanya, tuna masala tofauti. So unashtuka wamoja wanafanya hiki kitu na wao wanafanya kitu kingine. So unashtuka mnakuwa na majenre tofauti, na nyingine iko about background. Wamoja wanasemaka mtu haiko kutoka kwetu, unaona? Hiyo kitu kusema something iko real. Wanasema mtu kutoka kwetu haiko mwa kwetu. So wanashindwa kukia kukujogeza karibu because hakukua pamoja nao. So whereby ni sawa tu sababu hatu kwa sawa sawa, inafaa tukuwa na utafauti. And that's why kitu kama kile kiko pale. Yes, kuna
EP kama sijakosea, EP au album hivi ambao uli drop kwenye YouTube yako. Kwanza tungetaka kuulizia na matokeo na mapokezi. Kwa upande wako uliona ilipokelewa kiasi gani? Ilipokuwa freshi, sababu tunajua hakuwa kukosa wapinzani kidogo kidogo wanakuwa hapo, lakini ile ni fresh because kama watu wakupinge manake hujafanya kia maana. Inafanya wapinge inaonyesha kabisa walisikia unafanya tu fulani, so maana wakapinge. Kama wapinge manake haufanyi kitu, so inabidi wapinge tu. Lakini wamoja walipokea fresh, watu walipokea fresh kabisa. EP ili trend, iko na nyimbo waenta wagwan, ilikuwa nyimbo ilikuwa sana ika trend fast yote, nikafanya na concert na mambo tulikuwa fresh kabisa. Yes, kuna watu labda wangetaka kujua vipi kuhusiana na wewe, ile expecting ambao ulikuwa unaitarajia labda kwenye hiyo EP, kwa sababu kuna mtu anaoga anapanga kwamba hii EP yangu nataka ifike kwa kiwango na kiwango ambao ilifikia kwa upande wako. Wewe ulifikiri kwamba ilifanya vizuri kwa kile ambacho ulikuwa unataka ifike au ilikuwa kidogo? Actually, to be honest, ilitosha. Ilitosha. Yeah, ilitosha sababu nilikuwa na expect ndio hiyo ifanya hivyo hivyo. Sema sasa hapa kia kufanya ni ya kufatia inafai zidi ya saizi nilikuwa pale zamani. Nona, ni kama ukikamata picha. Kamata picha saizi inamaanisha picha yako ya kufata inafai kuwe kali ushinda picha ya zamani. So inamaanisha hapo itakuja itakuwa ya kali ushinda ya iyo. Lakini iyo kabisa ilikuwa ilitosha. Yes. Expectation ilikuwa kabisa kisi niliwazia. Reality na expectation ilikuwa sawa sawa. Okay. Kuhusiana na muziki, kwanza tuamie kwanza kwenye maswala na mahusiano. Vipi una mchumba au mke? Okay, interview about music, so about personal life takuwa next day. Nakenda kwenye relationship ile, I think iko personal life na haiko drawer ya kila mtu kujua, haiko haki ya watu kujua. So ni kama wewe ukitaka utawaeleza, kama udetaka basa utawaeleza. So mimi sahi sijataka, so ni show yangu mimi. Lakini uko kwenye mahusiano. Yeah, basa unajua tuko wanadamu bro, so yeah. Uko kwenye mahusiano. Asa hivi na mda gani labda? Oh, miaka nyingi sana. Miaka mingi? Yeah. For life. For life. Yeah man. Na mwanamke mmoja huyo? Mama watoto. Au sio? Kama unavyosikia hapa amefunguka yeye mwenyewe ni mama watoto. So umesema kwamba mama watoto nini? All right. So tukitaka kujua sasa kuhusiana na uligusia kwamba kuna kuja ambayo EP ambayo inakuja nyingine tena au album. Inakuja mwaka gani labda tungetaka kujua? Plan ilikuwa kabla maja mwaka ajaisha inafanya ni drop something. Najua sababu at least kila mwaka unatoshia watu vitu vya mpya mpya hawajawahi kusikia, so nadhani sijue date kawaida, lakini before the year ends inafanya ni drop something. Yeah, inafaa kukua kitu fulani before mwaka uishe, so mwaka ungali katikati unataka aisha lakini bado haujaisha, so inafanya before uishe inafaa kukua kitu fulani. Yes, mashabiki zako labda wanatarajia kuona collaboration kubwa kubwa. Kuseni ile swala unaloongeleaje? Unajua tungali wasanii tunakomaa na sometimes auzi ukaruka maji na hujaifikia karibu. So I think sita promise aseme kutakuja siku fulani ama siku fulani, lakini tutafika hapo tu sababu nadhani ni safari. Ndiyo. Na utakutana na mengi njiani, so na collaboration nazo ziko njiani tu zitafika. Yeah. Sasa tutafika kwenye collaboration tutafanya, lakini kwa size bado. Yes, okay. Neno la bisho labda la kuambia mashabiki zako, kwa sababu unaona muda umeenda, sasa hivi ni usiku sana nini, na umetoka kwenye performance, so nisije nikakukata mudi sana, nisije kupotezea muda mwingi. So kwanza nashukuru sana kwa muda wako, na neno la bisho labda la kuambia mashabiki zako. Nawaambia wasikate tamaa, tunakuja more fire. Mimi nafanya style ya dancehall music na it's all about the vibe, about the entertainment. Yeah, watapata vitu wenyewe wanatarajika, sababu najua wasanii wengi wanakuwa wanawaboa, so mimi niko hapa siku kuwaboa au kuwafurahisha, so more fire is coming. All right. Huyo hapa ni msanii mmoja wa wakubwa ambao wanafanya vizuri sana hapa Lexington. So kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GG 3. Nyuma ya kamera ni director Sebastian. Sina la ziada. Chau chau. Chau. Okay.